Ananiambia babu yangu daktari mmoja wa maradhi ya akili alipata kina mama wane wamekwenda kwenye kliniki yake kupata ushauri. Akina mama hawa wote wane waliandamana na watoto wao ambao wanapishana kidogo kwa umri. Yule daktari akatoka ofisini kwake kuwasalimia. Akawasalimia wale akina mama mmoja mmoja. Wakajitambulisha na kutambulisha watoto wao. Daktari akaanza kuwatazama kwa muda akiwa kimya. Alafu akasema, nyinyi wote mna mapendeleo fulani. Akamgeukia yule mama wa kwanza. Akamwambia, wewe unapenda sana kula vitu vitamu vitamu ndio ukamuita mtoto wako Candy. Akamgeukia wa pili akamwambia, wewe unapenda sana pesa. Ndio maana umemuita mwanao Penny. Akamfuata yule wa tatu akamwambia, wewe unapenda sana mvinyo. Yule mama akatabasamu. Daktari akasema, waona hata mwanao umemuita Brandy. Basi wakawa wanapiga gumzo kidogo, yule mama wa nne kabla hajafikiwa akamnongoneza mwanawe, Dickson twende zetu. Wakainuka wakaondoka. Wewe atafakari hapo.